Hawa, wala usiseme tu ni Adam na Hawa, hata wewe leo ni kilele cha umbaji wa Mungu wote. Hiyo ndio hadhi yako. That's your level. That's the status God gave you. It's not a self-made status. It's your status by creation. Mungu amekuumba kuwa kilele chake cha uumbaji. Akamuumba akasema, zaeni mkaongezeke, mkaitawale dunia na kuitiisha, mkatawale kile kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Ukaumbwa ukawekwa kuwa mtawala. Haleluya. Ndio maana siku ile nikasema ishi maisha ya kutawala. Lakini kutawala in God's sense, sio sense ya ulimwengu ambayo imetuletea viongozi wa namna ya ajabu sana. Ni utawala kwa sense ya Biblia, na tungekuwa na muda tungejifunza Biblia inazungumza nini kuhusu uongozi, kutawala. Unajua, wewe na mimi, najua wengi wetu hapa, kama si wote, tumekataa ya kwamba sisi ni matokeo ya uibukaji. Ya kwamba mimi sikutokea by chance. Ninapojiangalia ninavyofanana na mambo ambayo machache ninayafanya, ninasema si wa bahati. I was designed. Mimi nimeundwa. Hallelujah. Mimi sikuibuka, sikuchipuka tu from nowhere. Mimi si matokeo ya accident wa mgongano wa vyombo vya angani. La hasha. Mimi nimeumbwa.
Wapendwa, habari za jioni. Bwana asifiwe. Kwa mara nyingine naona sasa tunaelekea kwenye kilele, majuma yetu mawili, matatu niseme, yanaelekea ukingoni, lakini Bwana amekuwa mwema. Ninaona watu wa Mombasa wakiwa wamebarikiwa kwa namna ya ajabu, kwa sababu na mimi nimebarikiwa kwa namna ya ajabu. Kuhudhuria kwangu mikutano hii, nimeona kitu na vitu vingi tu ambavyo vimekuwa vya manufaa katika maisha yangu, na namtukuza Mungu wa mbinguni. Wangapi wamebarikiwa kutoka moyoni? Bwana asifiwe. Kuna watu ambao maisha yao hayatakuwa yale yale tena yaliyokuepo. Ni kama kuna ukurasa mpya umefunguliwa, na naamini utakuwa ni uzoefu wa kila mmoja wapo. Bwana asifiwe kwa mikutano hii ambayo tumekuwa nayo hapa Mombasa, na kwa watumishi wa Mungu ambao wamewatumia kwa namna ya pekee, kwa ujumbe na mafundisho ambayo wamealeta mahali hapa, tena bure. Lakini si wanadamu, Mungu ndiye analeta mafundisho haya. Mungu ndiye anakutakia mema, Mungu ndiye anakutakia maana, amani, Mungu ndiye anakutakia fanaka katika maisha yako. Kwa hivyo wakati wote jina la Mungu nalitukuzwe. Napenda kuwashukuru sana kwa uaminifu wenu wa kuhudhuria mikutano hii tangu tunapoanza. Tunakaa kwa pamoja mpaka mwisho. Mmenipa fundisho kubwa sana la watu wenye nidhamu. Hallelujah. Watu ambao wana utulivu. Ninaiona amani hapa viwanjani. Bwana asifiwe. Watu wamekaa, hakuna mwenye haraka. Hata leo nikihubiri, nina ujumbe wa pekee kwako, lakini hata mimi ninavyowaona, ninyi tayari ni wana wa ufalme. Hallelujah. Kwa hivyo endeleeni kwa mwendo huo huo kumtafuta Bwana, maadamu anapatikana. Itafuteni kweli, usikae ukaridhika ya kwamba mahali ulipofikia ndipo kweli. Tunaielewa progressively. Ndio maana nafasi za mikutano kama hizi zinapotokea wakati wowote, nafasi za kujifunza neno la Mungu wewe mwenyewe binafsi katika maisha yako, usizipuuze, kwa sababu ndivyo tunavyokuwa siku baada ya siku. Kasi ya maisha ni kali kwa watu wengi, tena wengi sana. Wengine kasi hiyo ipo kwa sababu wanakimbiza mambo muhimu, lakini kuna wengi kama Pastor Njuguna alivyokuwa anasema, kasi ya maisha ipo, lakini ukiuliza wanakimbiza nini, unaona ni kama vile wanakimbiza upepo. Wapendwa, kasi ya maisha inatukimbiza mno. Tuko kwenye mbio kali, kali mno, mpaka zina athari katika maisha yetu. Athari zake zingine ni mbaya mno. Zingine japo kuwa utadhani si mbaya, lakini zina impact mbaya katika maisha yetu. Tunakimbia mno mpaka tumeshindwa kuishi. Na ninaposema kuishi, ni maisha ya raha, maisha ya amani, maisha ya utulivu, maisha ambayo ni balanced, maisha ambayo siku moja ukitazama nyuma utasema it was worth living. Nilifurahia maisha, nilibarikiwa, niliishi kwa kweli. I lived a full life. Unaweza ukaishi miaka 90 lakini hukuishi a full life. Unaweza ukaishi miaka 30 lakini hiyo miaka 30 ikawa ni miaka iliyojaa kuishi. Vibrant, alive and well. Kwa hivyo kasi ya maisha inatuendesha mpaka wakati mwingine yapo tunashindwa kuishi, na yapo mengine yaliyo muhimu yanatupita, hatuyaoni, hatuyatambui, hata tunapoyaona wakati mwingine hatuna muda nao. Nakumbuka kisa cha baba. Na kisa hiki ni cha baba ambaye alikuwa ni manager katika kampuni aliyefanikiwa sana. Alikuwa mchapakazi. Actually naweza kusema alikuwa workaholic. Alikuwa anapenda sana kazi, kazi mpaka ikawa ni kama aina ya ulevi wake. Na hivyo wakati akiwa amefanikiwa katika kazi yake ya manager, lakini ndio wakati alikuwa na kijana ambaye ni teenager nyumbani. Na huyo kijana akawa anatafuta sana muda wa kuwa na baba yake. Lakini kwa sababu baba naye ameazimia ya kwamba kazini nitafanikiwa, sitaki hata kidogo nipate demotion, ninataka promotion after promotion after promotion, ninataka nifike juu kabisa. Kwa hivyo alikuwa na nguvu nyingi za kustrive kufikia kule juu.
asijue kinachoendelea, ya kwamba kasi ya maisha inayomsukuma na kumuendesha asipoipatia balance ina athari. Kijana huyu kila wakati akawa anatafuta muda na baba yake, tafuta muda na baba yake, lakini hamuoni baba yake. Akiamka asubuhi kwenda shule, baba hayupo. Jioni baba akirudi, yeye alishalala fofofo. Kwa hivyo muda unapita, hakutani na baba yake. Ukafika wakati siku moja akiwa shuleni bwenini, ikawa ni birthday yake. Kwenye birthday yake hiyo, baba akamwambia ya kwamba nitakutoa, tutakwenda siku fulani mahali fulani. Kijana akafurahi ya kwamba huenda kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana nitapata muda na baba yangu. Kwa hivyo akatamani hiyo siku ifike. Na ilipofika, alikuwa wa kwanza kufika mahali ambapo walipatana na baba wafike. Akangoja saa ikafika, baba hajatokea. Muda ukasogea, baba hajatokea. Ikafika mahali karibu anakata tamaa. Ulipofika ule wakati karibu anakata tamaa, baba yake akatokea, anaingia na gari kwa kasi. Akapiga chuna breki pale, akashuka kwenye gari, akafunga mlango, akakimbia, akamwambia, mwanangu samahani, samahani. Kazi zilikuwa nyingi sana ofisini, lakini ninathamini sana, nakupenda sana. Na nimekuja ili kwa birthday yako, lakini nataka nikuambie kule kazini kimetokea kitu kidogo. Kwa hivyo ninaomba nifanye hivi, nakupatia dola hizi. Chukua, furahia chochote tu unachotaka. Halafu tajaribu kutafuta muda mwingine, tutakuja tukakaa. Yule kijana akaangusha kichwa chake chini. Baada ya hapo akakasirika. Akachukua zile fedha akazitupa chini. Ghadhabu ikampanda, akawa anatetemeka. Baba naye akakasirika. Akasema, "What do you mean? Ninakupatia fedha yangu, ninatoa jasho kuipata fedha, ninakupa ili ukufurahie, halafu wewe unachukua pesa yangu unatupa chini." Kijana machozi yanamtoka. Baba alipo press ya kwamba ni kwa nini unafanya kitu cha kikaidi namna hii, kijana alisema maneno machache. Kwa machozi akasema, "Sitaki pesa, ninataka baba. Sitaki pesa, ninataka baba." Kasi ya maisha inaweza ikakufanya ukasahau mke. Kasi ya maisha inaweza ikafanya ukawasahau watoto. Kasi ya maisha inaweza kwenda kasi kubwa mpaka ukajisahau hata na wewe mwenyewe. Kasi ya maisha huenda ni kuulize, umeshawahi kusahau ya kwamba ni saa ngapi, au ni tarehe gani, au ni mwezi gani? Je, imeshatokea wakati mwingine ukaitafuta sana miwani uliovaa kwenye macho yako, au ukatafuta kofia uliovaa kichwani? Je, umeshawahi kuuliza baada ya kula, mumeomba lakini ukauliza baadaye, hivi tumeshaomba? Je, umeshakwenda na gari lako mjini siku fulani, ukafanya shughuli zako, ulipomaliza ukaondoka, ukachukua matatu ukarudi nyumbani? Ulipoanza kutafuta gari liko wapi mahali kwenye parking halipo, ndio unakumbuka nimeacha gari mjini. Je, umewahi kwenda na familia mjini ukawaambia nitafanya shughuli fulani, baada ya hapo nitawapitia, halafu twende nyumbani? Lakini baadaye kabisa jioni ukajikuta uko nyumbani peke yako, ndio unakumbuka familia yote nimeacha mjini. Kasi ya maisha, hata ukala chakula, na kuna wengine geniuses wamekuwa na matatizo haya. Umekula chakula lakini unauliza, hivi nimekula bado? Kasi ya maisha inaweza ikakukimbiza kiasi kwamba hata uzuri unaokuzunguka usiuone. You have no time to stop and enjoy, to stop and live, kwa sababu unaendeshwa badala ya kuendesha. Maisha yakifikia mahali unaendeshwa badala ya kuendesha, ole wako. Ole, tena ole wako. Slow down. Slow down. Caution. Slow down. Ni muhimu kwa maisha yako.
kuna wakati ni vizuri tu utulie, upige kituo, pause. Ikiwa utashindwa kustop, pause, pause. Katika maisha yetu hasa haya leo ya karne ya 21, pata hekima ya kujua namna gani na wakati gani inabidi kuslow down. Inabidi nikaweke pause kituo, nisije nikashindwa, kwa sababu kupunguza mwendo kunaweza kukasaidia wengine wenu mkapunguza uzito wa mwili ambao ni mzigo sasa ulio nao. Kunaweza kukasaidia kukapunguza msongo, stress inayokusumbua katika maisha sasa hivi. Inaweza ikakusaidia kufanya mengi zaidi tena kwa ufanisi mkubwa sana, ukijifunza kuwa na vituo katika barabara ya maisha. Kasi ya maisha isikuendeshe mpaka ukashindwa kuwa na breki, ikawa ni kama gari ambalo halina breki. You will crash one day. You certainly will crash. That's for sure. Gari yoyote inayokwenda bila breki au breki hazifanyi kazi, hatima yake unaijua. Maisha yako pia, usipojifunza na kuamua kwa makusudi, even though it be at a cost, kuwa na vituo, siku moja utalipa gharama yake. Si njema kupiga kituo, kuslow down, kutakupa mawazo mapya na ubunifu bora zaidi. Ningeweza kusema mengi katika haya. Kingekupa mawazo mapya, freshness of mind, clarity of thought, na ubunifu mkubwa zaidi, creativity. Ingerudi tena kwa uzuri bora zaidi kuliko maisha, kulipo unapokimbia tu na hakuna vituo unavyofanya. Unadhani kwa kukimbia una accomplish mengi, lakini ukweli ni kwamba una accomplish machache mno ukilinganisha na ikiwa ungechukua muda na kuweka vituo. Slow down, pause. Utaweza kuwa na ufahamu mzuri zaidi wa kinachoendelea kwenye mazingira yako. Wengine mazuri mno yanaendelea, lakini hatuna habari. Unajua, ukiwa kwenye gari kuna anaye kwenda mwendo wa taratibu. Mwendo wa taratibu ana muda kidogo wa kuangalia hapa na kule, hapa na kule. Unaweza kumkuta mara moja, mara mbili akitabasamu. Anaye kwenda kasi anachoona ni lami nyeusi mbele yake kwa masaa. Huyu mwingine anaye kwenda pole anaona miti, anaona wanadamu pale wamekaa, anapunguza mwendo kidogo, anaangalia safari ile. Akifika, anafika mwisho wa safari bado yuko fresh. Yule aliyekuwa ameganda na lami peke yake, macho mekundu akifika mwisho wa safari. Muulize, uliona nini? Safari ilikuwa ndefu tena yenye tabu na mahangaiko. Slow down, slow down. Kuna faida katika ku slow down. How do you slow down? Kwa haraka tu. Chukua muda mwingine, angalia vitu vidogo vidogo. Siku moja niliwaambia, nilikuwa nazungumza na buibui, kabuibui kadogo, kadogo kametokea tu. I spent more than half an hour. Nikakapiga picha nyingi. Nako kakawa kana dance dance na macho yake kana dancing. Kanazungumza lugha sielewi, lakini ninaelewa. Tunawasiliana. Siku moja Naku alikuwa ameweka mahindi nje yanakauka, na Squero akaja akaanza kuokota mahindi anakula, anakula. Kwa sababu mlango ulikuwa ni wa kioo, hakuniona ndani. I had a feast of my time. Kumuona Squero akila mahindi, anavyookota na haraka haraka, akijaribu kuvunja ile mbegu haraka haraka, wakati huo anaangalia huku na kule, yuko salama. Ni kama alikuwa anazungumza nami wakati huo. Mambo mengine yote hayako kichwani wakati huo, ni mimi na Squero peke yake. Pause, pause. Mungu anasema mwendee chungu, kamwangalie chungu. Utakapomwangalia chungu, chungu atazungumza nawe. Mwangalie ndege katika rangi zake. Put a stop, angalia mmea. Don't be always in a hurry. Live your life. Ishi. Tulia wakati mwingine. Badala ya kuangalia luninga, anza kuhesabu mibaraka Mungu aliyokupatia kwa siku hiyo. Utakuta tabasamu inarudi.
utakuta hata bila kuchagua unasema thank you God. Wow, thank you God. Mungu asante. Asante. This was quiet today. Usianze tu kukumbuka matatizo uliyoyapitia. Matatizo yatakufanya usingizi ukatike. Utaharibu usiku huo. Tutalizungumza kidogo. Lakini fikiria mibaraka Mungu aliyokupatia. Slow down. Wakati mwingine we are too much in a hurry as to miss the good things God is doing in our lives. Slow down. Slow down. Uwe na kituo mahali fulani. Usijilinganishe na wengine kwa sababu hiki kimekuwa kisa kimoja kikubwa cha watu kukimbia mbio ambazo hazina mwisho. Kuna watu hapa wanaendeshwa kwa remote control. Anamwangalia jirani. Jirani akibadilisha nguo na yeye lazima atafute mpaka ipate hiyo nguo. Akipata baskeli na yeye lazima apate hiyo baskeli hata kama hana uwezo. Mbio, mbio. Yaani yeye hana cha kwake ni kuendeshwa tu na mwenzake yule. Hao watakimbia, watakimbia, you will never leave. Live your life. Tafuta furaha kwa sababu kuna matukio mengi yenye furaha. Yanayokuzunguka tu. Mahali fulani tu utayaona yapo. Utawakuta wengine wamekaa wanacheka. Wanafurahi. Hilo lenyewe tu kuwaona na wewe litakubadilisha sura. Lakini kuwaona, it takes slowing down sometimes. Sasa kuna wengine wana slow down halafu wana stop kabisa. Sicho tunachokizungumzia hapa. Slow down. Pause ndilo neno hasa. Dhibiti yale unayoweza. Yale yote unayoyaweza. Dhibiti. Usiyoyaweza. Yaliyo nje ya uwezo wako yasikusumbue wala yasikukimbize mchaka mchaka na kukufanya ukashindwa kuishi. Shughulikia yale ambayo yako kwenye uwezo wako. Usiruhusu kupasua kichwa chako na kupasuka kwa yale ambayo unajua hayatawezekana. Japokuwa kuna wengine yanayowezekana wamesema hayawezekani. Sicho nacho kizungumzia. Kuna wengine wanaworry kwa sababu wao ni wafupi. Sasa ukiworry wewe ni mfupi, utaongeza urefu wako namna gani? Sana sana kwa kuvaa viatu virefu. Lakini bado utakuwa na vifua pale pale. Don't let that ruin your life. Don't let it ruin your life. Ishi. Dhibiti unayaweza usiyoyaweza yasikukimbize mchaka mchaka. Pata muda wa ukimya. Tena ukimya si peke yako na Mungu. Hilo ni muhimu na nitalizungumza kidogo kwa leo. Nilipenda maneno ya Jim Godwin aliposema wakati wa kupumzika ni wakati ambapo huna muda wa kupumzika. Haleluya. Ukishasema sina muda wa kupumzika, hapo hapo ndio muda wenyewe wa kupumzika. Take a pause. Simama pale. Ni ishara ya kwamba mwendo wako umekuwa wa kasi na kusema ya kwamba huna muda wa kupumzika na ukaendelea hivyo bila kupumzika, kuna siku utalazimishwa kupumzika kwa muda mrefu kuliko ulivyokuwa umedhani au umetaka. Na kwa wakati huo utashindwa kupumzika kwa sababu maisha yako na kichwa chako kinakwenda mbio mbio. Hata ikifika wakati wa kupumzika ni mpaka unywe Valium, pigwe sindano ya usingizi. Huna kupumzika. Do not destroy your body. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Haleluya. Jua namna ya kuishi maisha ambayo ni balanced ili upone haraka. Lillian Tomlin anasema jaribu kupunguza kasi ya maisha. Wengi tunafahamu waganga wanaweza kulieleza hili vizuri zaidi, ya kwamba unapoumwa unaweza kuwa kwenye hali bora zaidi ya kupona kwa haraka zaidi ikiwa utapumzika na utapumzika ya kutosha. Kwa hivyo Eddie Cantor anasema punguza mwendo ufurahie maisha. Si uzuri tu wa mandhari unaokosa kuona unapokwenda kasi sana, lakini pia unapoteza hisia ya unapoelekea.
unapoteza hisia ya kwamba je huko nakoelekea nitapafurahia sitapafurahia, unapoteza hisia za kule unakoelekea. Nilisoma kitabu cha bwana mmoja, ameni si kitabu lakini ni article ya bwana mmoja anayeitwa Dr. Lawrence Wilson. Aliipa kichwa cha habari Rest and Sleep Essential for Health. Na katika kitabu hicho anasema mambo mengi, ni nikuu baadhi ya machache. Mamilioni ya watu ulimwenguni kote hawapati mapumziko na usingizi wa kutosha. Huu ni mgogoro mkubwa sana wa kiafya. Yeye anasema watu wengi wana imani potofu kuwa mapumziko na usingizi ni kupoteza muda na nguvu. Lakini imani hii ni kinyume kabisa cha ukweli na huenda ni chanzo kikubwa kinachopuuzwa cha magonjwa mengi kuliko yale yanayotokana na lishe duni. Ana maana hii, magonjwa yanayotokana na kushindwa kupumzika, kwenda kwa kasi kubwa ya maisha ni mengi mno kuliko yale yanayotokana na lishe duni. Hapa akianza kwa underscore umuhimu, unyeti, ulazima wa kuwa na mapumziko katika maisha. Slow down, kuwa na pauses mahali inapohitajika. Anasema kwenye hiyo article ya kwamba watu wengi wamechoka na kuishiwa nguvu utendaji wao kwa sababu ya kushindwa kupumzika ya kutosha unaathirika sana. 20% mpaka 30% ya ajali zinazorekodiwa leo, zinazopatikana mabarabarani kwenye anga leo, 20% mpaka 30% ni kwa sababu watu hawalali ya kutosha. Na usipolala ya kutosha utakutwa mahali fulani. Nitawaeleza kitu nilichokiona mahali. Kupona maradhi yote huhitaji usingizi ziada, usingizi wa kutosha. Usingizi husafisha sumu za mwili na kukarabati mwili. Unapolala masaa ya kutosha, wengine wanasema sina muda wa kulala, natamani masaa yangeongezeka ya kufanya kazi, usiku ungekuwa mfupi zaidi. Lakini Mungu aliyekuumba aliweka usiku na mchana. Mwili wako haukuwekwa wa kwenda tu kama mashine bila kupumzika, hata mashine zenyewe hupumzika. Usingizi unapoulala usingizi, nasikiliza, si kuwa kitandani, unapolala usingizi, a meaningful sleep, kuna revitalization inayoendelea katika mwili wako. Moja, husafisha sumu za mwili na kukarabati mwili. Halafu inarejesha mwili katika hali yake vizuri zaidi, hasa unapolala usiku. Na hapa alikuwa anazungumzia hasa emotions. Emotions zetu zinahitaji kufanyiwa marejesho kila siku inavyopita. We expend a lot na inabidi ya kwamba tufanyie renewal na refreshment. Na hilo linafanyika vizuri zaidi unapolala usingizi wa usiku kuliko unapolala usingizi wa mchana. Ndivyo anavyosema yeye doctor. Halafu utafiti unaonyesha vile vile, umeonyesha vile vile ya kwamba kukua kiroho huathirika sana usipolala ya kutosha. Usipolala ya kutosha. Siku moja nilikuwa na safiri baada ya kusoma, nimekaa, ilikuwa ni safari ndefu, nikaamua kuangalia documentary fulani na ilikuwa inahusu documentary ya kisayansi kuhusu usingizi. Documentary hiyo ukipata, naomba uiangalie kwa makini, kwa sababu kuna wengi wetu tunaumia leo sana kwa kushindwa kupata usingizi au kuwa na usingizi wa maana unaotakiwa kwa mtu. Kila mwanadamu ana uhitaji. Na ndipo nilipogundua ya kwamba jinsi unavyokosa usingizi, wanasayansi wameliona na wamefanya majaribio kabisa, unavyokosa usingizi ndivyo uwezo wako wa judgment unavyoathirika, sawa na mtu anayekunywa pombe. Sawa kabisa na mtu anayekunywa pombe. Walifanya jaribio la bwana mmoja, kijana mwenye stamina mzuri, afya safi, wakamchukua kufanya jaribio la wiki moja. Katika wiki hiyo moja asilale usingizi. Wakaanza siku ya kwanza na
anakosa kulala usingizi kabisa, wanamweka kwenye gari, anaendesha gari, anapita crossings ambazo wameziweka. Siku ya kwanza alijitahidi, alipita crossings zote vizuri. Siku ya pili ya kukosa usingizi, akaanza kusogea karibu na zile pembeni kabisa na karibu ya hizo crossings zilizokuwepo, vizuizi vilivyokuwepo. Siku ya tatu akaanza kuvigonga. Siku ya nne akavigonga vyote. Vyote siku ya nne. Mpaka ilipofika siku ya sita. Siku ya saba hakufika. Siku ya sita ilipofika ni mgonjwa karibu ya kufa. Alipelekwa hospitalini, majaribio si mazuri, alipelekwa hospitalini, ilichukua karibu majuma mawili kumrejesha tena. Kila unapokosa usingizi, kuna kitu kinaitwa sleep backlog. Kila unapokosa usingizi, kuna mlundikano wa kukosekana kwa usingizi unaoendelea katika maisha yako. Na unavyoendelea, kunafika wakati fulani kunakuwa na breaking point. Breaking point ambayo si nzuri, mwili unashindwa kuendelea. Wataalamu wanatuambia ya kwamba backlog ya saa moja ya usingizi ambao hukulala, usidhani ya kwamba utailipa kwa kulala saa moja extra. Backlog kuiclear kwenye mwili inachukua much longer kuliko unavyolala. Kwa hivyo kushindwa kulala ili uje ulipe, utalipa kwa muda mrefu zaidi. It's wiser kulala ya kutosha. Pumzika ya kutosha. Anasema huyo daktari ya kwamba usingizi kabla ya saa sita usiku ndio wa hali ya juu na ulio bora zaidi. Baada ya saa sita utalala usingizi, lakini the quality of that sleep sio ile iliyo deep na ile hasa inayoleta kurejesha mwili, kufanya mwili urevitalize. Halafu hili wengine mtacheka, tena mtadhani limepitwa na wakati. Anasema nenda kulala kuanzia saa mbili au saa tatu. Saa mbili au saa tatu usiku, nenda kalale. Ikiwa unabisha, wao wameshaangalia wakasema kabla umeme haujapatikana, huo ndio ulikuwa muda wa watu kulala. Na afya zao zilikuwa bora zaidi kwa kulala mapema, na hivyo walipata muda mrefu zaidi kidogo wa ile quality sleep kabla ya saa sita usiku. Hata walipoendelea asubuhi, waliweza kuamka hata saa 11 asubuhi na wasidhurike. Kwa hivyo fanya desturi yako kufanya marekebisho, na kualika haya nakupa kukuchokoza, nenda soma subject hii ya sleep. Mara nyingi tumeichukulia juu juu au tumengoja tuambiwe. Leo kuna enough sufficient scientific information ya kufanya wewe na mimi leo kufanya reformation katika swala hili la mapumziko, ikiwa ni pamoja na kulala usingizi. Unapokosa kulala usingizi vizuri, unajiathiri kiafya. Machungu na kukosekana kwa amani katika maisha yako ni sehemu ya uzembe tulio nao wa kushindwa kufanya mapumziko yanayostahili katika miili yetu, na miili yetu ina react au ina respond kwa kuikosesha. Hivyo tumia masaa 8 hadi 10 ya kulala, si kwa kitandani, ni kulala. Unaweza ukawa kitandani lakini unagaragara usiku wote. Unaweza kuwa kitandani umefumba macho lakini hujalala. Huko sio kulala, ni kulala. Ningeingia sasa hata kueleza mambo ya ndoto kidogo na jinsi yanavyohusiana na usingizi, muda wangu unakimbia. There is more to life than increasing its speed. Mahatma Gandhi, baba wa taifa la India, alisema hivyo. Kuna mengi zaidi katika maisha kuliko kuongeza kasi ya maisha. Angalia maisha ni nini? Maisha yenye maana ni nini? Angalia kile unachokifukuza kwenye kazi ya maisha, kasi ya maisha, halafu kithaminishe na maisha yako, uangalie ya kwamba is it worth chasing, rushing, running without stopping kwa hicho unachokikimbiza. Wengi wetu tunakimbiza sana pesa.
pesa. Alafu siku moja tunakufa tunaiacha ile pesa benki. Wakati mwingine tunakufa mapema hata kabla ile pesa hatujaitumia. Chasing, slow down, stop momentarily, sometime, think, observe, and then proceed. Unajua neno la Mungu ni la pekee. Unabii wa Mungu unatuambia mambo mengi. Kwa sababu kabla hata science haija catch up na hili swala zima la mapumziko, God was already there for you. Mungu alikuwa pale na akakuambia mambo ambayo wewe unayaona ni amri, lakini kumbe ni formula za maisha. Mungu anayekutakia mema hakukupa ili uwe mzigo, alikukupa ili uishi maisha a fuller, richer life. Lakini maagizo yake tukayachukua kama amri, tukaona ni kama shurutisho, ni kama marungu, ni kama mzigo anatuwekea. La, Mungu anakutakia fanaka. Na hivyo anapokuambia mwanangu fanya hivi, hicho tunachoita amri tulizokuwa tunaziangalia, anakutakia mema. Huyo ni baba yako. Usimfikirie vinginevyo kama tyrants, wakatili, waonevu, magaidi wanaokuja na wakakutisha. Mungu wako anakutakia mema. Na hivyo Mungu katika neno lake alifika mahali akatufunulia mambo. Nirudie tena hili fungu katika Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na 7. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, kwa sababu kwenye fungu hili kuna ujumbe mkubwa wa watu tunaoishi katika siku hizi za mwisho. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka angani katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele. Wahubiri hawa kao juu ya nini wapendwa? Kao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Everybody. Kila mmoja akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imewajia. Leo nasogea mbele kidogo katika sehemu hii inayofuatia ya mafungu haya mawili. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nini? Na nchi na nini? Na bahari na nini? Na chemchemi za maji. Anasema msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Mwabuduni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Mtamsujudia kwa sababu yeye ni muumbaji. Mtamcha kwa sababu yeye ni muumbaji. Na sikilizeni wapendwa, yeye peke yake ndiye anayestahili kusujudiwa, kwa sababu yeye peke yake ndiye muumbaji. Hakuna mwingine aliyeumba. Maandiko yako wazi, hakuna mwingine aliyeumba, hakuna mwingine mwenye uwezo wa kuumba. Yeye peke yake ndiye muumbaji, na yeye anastahili kusujudiwa, yeye anastahili kuabudiwa. Hivyo huyu malaika anaruka akasema kwa watu wote, dunia yote, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Unamsujudiaje huyu Mungu? Huu mwito ni kwa ajili ya wanadamu wote bila kujali rangi, kabila, dhehebu, size, umri. Wote wanaoweza kusikia na wanaufahamu wa kuelewa. Kwa sababu hapo mwanzo, haleluya, hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Mbingu na nchi. Kwa sababu hapo mwanzo Mungu yeye mwenyewe alikuwepo. Mwanzo, kitabu cha mianzo katika Biblia, na fungu lake la kwanza, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Ndivyo neno la Mungu linavyoanza katika aya yake ya kwanza kabisa. Linataja ni nini kilichofanyika, na ni nani alichokifanya, na ni wakati gani alipofanya. Mungu hapo mwanzo, yeye na yeye peke yake ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Na ulimwengu huu aliyoumba umeelezwa. Labda tupate picha kidogo, kwa sababu katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu na mstari wa 14 anasema hapo mwanzo kulikuwa neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Mungu. Na huyu neno anayezungumzwa
niende moja kwa moja kwa leza wapendwa ni Yesu Kristo. Hapo mwanzo Yesu alikuwepo. Naye Yesu alikuwako kwa Mungu. Naye Yesu alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Huyo Yesu alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hivyo yeye ndiye aliyeumba. Naye neno alifanyika mwili. Akakaa kwetu nasi. Tukaona utukufu wa Mungu. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Amejaa neema na kweli. Haleluya. Yeye huyu neno alishiriki katika kuumba. Ndiye aliyeumba. Mungu aliumba ulimwengu katika Kristo. Muumbaji wa mbingu na nchi. Paulo alilieleza hili katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 9. Akasema Mungu aliyeumba vitu vyote katika nani? Katika Kristo. Roho Mtakatifu naye alikuwepo. Kwa hivyo uungu katika utatu wake ulishiriki uumbaji wa Mungu. Waebrania sura ya 1 mstari wa 1 na wa 2. Mungu mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wetu. Tena yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hivyo kuna mkazo huo na msisitizo ya kwamba Yesu alishiriki, alihusika katika kuumba ulimwengu. Kwa hivyo anarudi anasema umestahili wewe Bwana Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uwezo, kwa kuwa wewe ndiye uliyefanya nini? Uliyeviumba vitu vyote. Kwa hivyo umestahili, umestahili na milele umestahili Mungu kusujudiwa na kuabudiwa, kwa sababu wewe ndiye uliyeumba nchi. Mwanzo unaelezwa vizuri tu ya kwamba lilikuwa ni giza lilifunika nchi. Disorder, disorganization ndicho kilichokuwepo hapo mwanzo. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema maji ya angani na ya duniani vigawanyike, na vilivyo ardhini pia yagawanyike. Kwa namna hiyo tukawa na maji, masse za maji, mito, bahari, maziwa, lakini vile vile tukawa na nchi kavu, tukawa na nchi kavu. Mungu akasema na viwepo yawepo mimea, mimea ikatoka kwa na aina yake, miti, maua, majani ya aina mbalimbali yakaupamba uso wa dunia kwa namna ya ajabu. Carpet aliloliweka Mungu mwenyewe, na carpet lake linapendeza wakati wote. Makarpet tunayeweka kwenye nyumba zetu tunafanya kuigiza tu, la Mungu ni la pekee. Unapoliona uzuri wake unavutia. Ukilala juu yake unajisikia ushwari. Ni carpet la Mungu alilotuwekea. Na yote haya ukiangalia havikuwekwa kwa ajili yawe yake venyewe, viliwekwa kwa ajili yako. Mungu anakupenda kiasi gani mpaka upambe ulimwengu kiasi hiki? Mwezi, jua na nyota, akasema mianzo ya mwanga iwepo, vikatawale mchana, vikatawale usiku. Mungu akafanya hivyo. Mungu akasema hata katika mimea, bahari na angani wawepo ndege, samaki wa baharini. Mungu akaumba vyote hivyo. Ikafika siku ya sita, Mungu akatengeneza na wanyama. Mungu akawa ametengeneza na wanyama. Akafika katika siku hiyo ya sita, akasema Mwanzo 1 mstari wa 26 na 27, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mume na nani? Mume na mke, wote kwa mfano wa Mungu. Kilele cha umbaji wa Mungu, Adam na Hawa. Wala usiseme tu ni Adam na Hawa, hata wewe leo ni kilele cha umbaji wa Mungu wote. Hiyo ndio hadhi yako. That's your level. That's the status God gave you. It's not a self-made status. It's your status by creation. Mungu amekuumba kuwa kilele chake cha uumbaji. Akamuumba akasema, zaeni mkaongezeke, mkaitawale dunia na kuitiisha, mkatawale kile kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Ukaumbwa, ukawekwa kuwa mtawala. Haleluya. Ndio maana siku ile nikasema ishi maisha ya kutawala.
lakini kutawala in God's sense, sio sense ya ulimwengu ambayo imetuletea viongozi wa namna ya ajabu sana. Ni utawala kwa sense ya Biblia, na tungekuwa na muda tungejifunza Biblia inazungumza nini kuhusu uongozi, kutawala. Unajua, wewe na mimi, najua wengi wetu hapa, kama si wote, tumekataa ya kwamba sisi ni matokeo ya uibukaji. Ya kwamba mimi sikutokea by chance. Ninapojiangalia ninavyofanana na mambo ambayo machache ninayafanya, ninasema si wa bahati, I was designed. Mimi nimeundwa, hallelujah. Mimi sikuibuka, sikuchipuka tu from nowhere. Mimi si matokeo ya accident wa mgongano wa vyombo vya angani. La hasha, mimi nimeumbwa by the master design. Ukianza kunirudisha niseme nimetoka kwa kubahatisha, unapunguza thamani ya maisha yangu. Unapunguza kabisa thamani ya maisha yangu. Nakataa. Na wewe kataa. Hata wakifundisha darasani, kataa. Kwa sababu shetani yuko kila wakati kuleta counterfeit kwa kile ambacho Mungu amekitengeneza. Kwa hivyo katika hili la kuumba kwa Mungu, watu kwa sababu ya kutokea kwa evolution, watu wameacha kumsujudia Mungu wa mbinguni. Ujumbe huu wa malaika watatu unaposema rudini kumsujudia Mungu wa mbinguni, ujumbe huu unakuja hasa kwa sababu katika siku za mwisho, destruction inayotokana na theory of evolution ni mbaya mno. Imefanya Mungu afutike katika maisha ya watu. Kwa sababu ukishaondoa ya kwamba Mungu hakuumba, hakuna Mungu. Hakuna Mungu tena. Na hivyo shetani amekuwa mjanja, hapo hapo ndipo akapagusa ya kwamba tuondoe ya kwamba kuna kuumbwa, tuliibuka. Ni matokeo ya mgongano tu. The Big Bang Theory. Daktari mmoja, Dr. Doug Bochman, yeye alizaliwa kijana mdogo, akaenda shule na shuleni akajifunza. Baadhi ya mambo yaliyojifunza yakamfanya akaamini kabisa hakuna Mungu. Na akaamua kwenda kwenye masomo yake ya juu kule Wayne State University, mahali ambapo alisoma sana, akapata PhD yake katika kemia na fizikia, na akaendelea bado na masomo. Na masomo yake hayakumsaidia katika swala la Mungu, yaliendeleza kumfanya aamini ya kwamba hakuna Mungu kabisa. Kwa hivyo akawa daktari mtaalam kwenye kemia na fizikia, lakini akiamini moyoni mwake kabisa hakuna Mungu. Lakini akaingia kwenye kuspecialize, na akaspecialize juu ya jicho la mwanadamu. Akasema ngoja niliangalie jicho la mwanadamu. Sasa kabla haijaenda mbali, akagundua mambo fulani kidogo yaliyomhangaisha. Na hayo mambo yalikuwa kwenye jamii. Kwa sababu pale kwenye jamii aliyokuepo, akagundua ya kwamba kuna mambo yanayotokea ambayo si ya kawaida. Siku moja akakuta kwa mwaka mmoja kwenye eneo analoishi, radius ya kilomita 4 tu, watu 55 wamekufa. Halafu watu 150 wengine wamefungwa. Dada yake amewawa na wavuta bangi, na mmoja wa dada zake wengine naye yuko kwenye bangi. Akaangalia hayo mambo yakamuudhi. Akasema ya kwamba hapa kuna kitu. Hiki kitu kikamfanya akazinduka kiroho. Na Mungu akamuongoza mpaka akafika mahali akapata sense ya kwamba la, kuna Mungu. Ilikuwa ni safari ndefu na fupisha. Kuna Mungu mahali. Lakini kilichozamisha sana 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 imani yake ya kwamba kuna Mungu wa mbinguni ni alipoona the complexity of the human eye.
alipokuwa anafanya research zake na kulielewa hilo jicho, akasema hivi na nanuku, ninashangazwa sana na kile ninachokiona. Ni zuri sana. Kila siku nakwenda kazini kufungua siri za jicho. Alikuwa na maabara na yeye ana specialize kwa jicho le pekee. Kwa hivyo mwaka baada ya mwaka anaingia kwenye maabara yake kuchunguza jicho. Very complicated. Anasema ninashangaa. Sio tu kwamba ni complicated. It's so beautiful. Anakiri yeye mwenyewe. Akafika mahali akasema, ninaamini Mungu alitupatia sayansi ili kutuonyesha ya kwamba anaishi. Jicho likamuonyesha kuna Mungu wa mbinguni. Anasema miaka 100 iliyopita hatukuwa na vifaa vya kazi ambavyo viliweza kutuonyesha hii complexity na uzuri wa jicho. Lakini leo sayansi inatuonyesha lazima kuna nguvu fulani na uwezo fulani nyuma ya vitu tunavyoviona. Ya kwamba inahitaji muumbaji au muumdaji mwenye akili nyingi kutoa na kutengeneza jicho lililo complex kiasi hiki. Haliwezi kutoka by chance. Akasema konea au lens au retina au mishipa ya fahamu iliyopo kwenye jicho, sina neno la Kiswahili, anasema ni ridiculously complex. Anasema kuna mengi mno ya kufahamu kuhusu jicho. Lakini anasema hivi, ili jicho liweze kuona kila kasehemu kanako husiana na jicho, kinatakiwa kawe pale kwa wakati ule na wakati mmoja. Vyote vinatakiwa viwepo kwa wakati mmoja, si kimoja baada ya kingine. Hapana. Na kwa namna hiyo akisema, anapinga evolution. Kwa sababu evolution inasema ime evolve. Kwa hivyo kuna wakati sehemu zingine hazikuwepo. Anasema jicho likikosa sehemu yake moja tu, in no time mtu atakuwa blind. Hataweza kuona. Anasema kwa mfano, ikiwa konea au iris au pupil au retina au eye muscles, misuli ya macho, yote ikiwa pale, jicho linaona sawa. Lakini ikiwa tu kope za jicho hazitakuwepo, anasema jicho hilo halina muda, mtu atakuwa kipofu. Kwa hivyo anasema jicho ni ushahidi ya kwamba hapana, havikutokea kwa bahati nasibu, havikuubuka, vimeundwa na Mungu ndiye aliyeunda. Kwa hivyo yeye mwenyewe anasema ya kwamba jicho lingekuwa limetokana na uibukaji, anasema samahani, sio yeye anayesema, huyu ni Charles Darwin anasema that the eye could have been formed by natural selection seems, I freely confess, absurd in the highest possible degree. Ya kwamba jicho lingekuwa linatokana na uibukaji. Ya kwamba jicho linatokana na uibukaji. Nakiri kwa uhuru kabisa kuwa ni ujinga wa degree ya juu kabisa. Aliye baba wa evolution anasema jicho linamtatiza. Hawezi kueleza kuwepo kwa jicho kwa theory yake ya evolution. Asitatizwe, na akubali Mungu aliumba mbingu na nchi. Na asitatizwe, awe mnyenyekevu na akiri ya kwamba kuna mmoja anayefahamu kuliko yeye. Naye ni master designer aliyemuumba yeye mwenyewe. Aliyeumba vyote complex tulivyo navyo. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya, akamweka humo ndani ili awe hapo kwenye hiyo bustani Mungu aliyokuwa amempatia mahali pazuri siku ya saba. Siku ya ngapi wapendwa?
siku ya saba, tofauti na siku zile sita za mwanzo, mbingu na nchi zikawa zimemalizika na jeshi lake lote kwa siku lile, zile sita za umbaji. Siku ya saba kila kitu Mungu akatazama, baada ya zile siku akaona ni chema, tena ni chema sana. Mungu anaposema ni chema sana, fahamu ya kwamba ni chema sana kuliko mwanadamu yeyote anavyoweza kudhani wema ulivyo. Nchi na yote na imuogope Bwana. Daudi anasema katika Zaburi 33 mstari wa 9, wote wakao duniani na wamche, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru vikafanya nini? Vikasimama. Yeye ni Mungu muumbaji, alisema na ikawa. Mwanadamu yeye alimuumba kwa kufinyanga kwa mikono yake mwenyewe, akapuliza pumzi, akawa kiumbe hai. Uumbaji wa Mungu ukawa umekamilika katika zile siku sita. Mungu akatazama, akafurahi, akasema ni chema sana. Uumbaji wa Mungu ukawa umekamilika. Jua likaanza kuzama siku ya sita, siku ya saba ikaanza kuingia. Na siku ya saba, Mwanzo 2 mstari wa 2, kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha mianzo, ukawepo mwanzo mwingine. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yote aliyoifanya. Akafanya nini wapendwa? Akastarehe. Siku ya ngapi? Siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya nini? Aliyoifanya. Mungu akapumzika. Mungu akawa na pumziko la starehe. Nataka nikuonye, Mungu hakupumzika kwa sababu amechoka. Bwana Mungu kwa sababu ni Mungu hachoki. Haleluya. Yeye si kama mwanadamu, si kama viumbe, yeye hachoki. Yeye hana haja ya kulala na halali. Haleluya. Halali kwa sababu yeye ni Mungu muumbaji. Ile siku ya saba katika fungu la tatu na sura ya pili ya Mwanzo, Mungu alistarehe kwanza tumeangalia, lakini Mungu akafanya mambo mengine katika siku ya saba. Na haya zingatie, si mambo madogo. Wengine wanapitia juu juu, wakarashi juu juu tu kwayo, lakini yale mambo si madogo. Kuna mwanzo mwingine Mungu anaoweka. Mungu kwa siku hiyo ya saba akafanya nini? Akaibariki. Kumbuka kwanza alifanya nini? Alistarehe. Pili amefanya nini? Ameibariki. Na la tatu akaitakasa. Kwa kuwa katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kufanya na kuifanya. Kwa hivyo akastarehe, akaibariki. Akastarehe siku ya saba, akaibariki siku ya saba, akaitakasa siku ya saba. Na hivyo siku ya saba ikawa unique to all the six days za uumbaji wa Mungu. Kwa tendo si la mwanadamu, kwa tendo la Mungu. Sasa unajua mwanadamu naye anaweza kuweka siku. Tunaweka siku za uhuru. Kweli uongo? Tunaziweka. Tukishaziweka tunaviadhimisha. Kweli uongo? Kenya tumekuwa na uhuru miaka mingapi? 60. 50. Kwa miaka 50 sherehe za uhuru tunaadhimisha. Bwana asifiwe. Ni siku inayostahili kuadhimishwa. Kweli uongo? Inastahili kuadhimishwa. Tukio lina mark, tukio kubwa katika historia ya taifa letu. Tunaiheshimu, tunaipenda. Inapofika tunakusanyika wote, sio lazima kishikwe kiboko tutandikwe ndio twende. Hapana, kwa hiari yetu tunakwenda ku mark siku ambayo tuliwekwa huru kisiasa. Mungu naye kwa hekima yake akasema tendo la uumbaji nalo si dogo. Hili tendo ni kubwa. Nitaweka siku ambayo kwayo uumbaji wangu utasherehekewa. Hii ni siku kuu ya kuzaliwa kwa ulimwengu. Bwana asifiwe. Ikiwa unashereheka siku kuu yako ya kuzaliwa, Mungu ana siku kuu ya kuzaliwa kwa ulimwengu. Ya kwako ni mara moja kwa mwaka, ya kwake ni mara moja kwa juma. Haleluya. Na kuna sababu Mungu anavyoifanya kuwa iwe mmoja kwa juma, kwa sababu ni kumkumbuka Mungu ya kwamba ni muumbaji. Unahitaji umkumbuke Mungu wako ni muumbaji as often as is possible, kwa sababu tatizo la mwanadamu
tunasahau. Wewe na mimi tunasahau. Mungu anayefahamu madhara ya dhambi yaliyotupata tunasahau. Akasema siku ya saba ikumbuke, itunze. Akaibariki, akastarehe, akaibariki, akaitakasa ile siku. Ni siku ya pekee, ni siku inayostahili kuadhimishwa. Labda niwaeleze. Tunaposema ya kwamba alibariki na kuitakasa, ukibariki ni kuifanya holy. Ni kuifanya holy. Ukiitakasa ni kuifanya kuwa takatifu. Kubariki na kutakasa, maana yake hasa katika lugha za awali za Biblia, maana yake ni hii: ni kuchukua na kuitenga, kuiweka pembeni, iwe pembeni tofauti na vingine. Kwa hivyo siku hii Mungu alipoichukua, siku zote za Mungu, lakini hii siku anapoitakasa, anaweka alama, anasema hii siku ni yangu. I have ownership and total ownership in everything on this day. Ninaitenga, itakuwa kwa makusudi nitakayo yatamka mimi. I separate it from every other day. Na anapoitenga, unapotakaswa, kitu kinapoitwa holy, maana yake ni cha Mungu. Ni cha Mungu. Kwa hivyo kinapokuwa cha Mungu, kifanye kuwa cha Mungu. Bwana asifiwe. Kiache kiwe cha Mungu. Kidumishe katika uungu wake. Kitukuze katika uungu wake. Mungu anapoita leo malaika huyu watatu, wa kwanza kati ya malaika wale watatu, anasema, anaruka katika anga, msujudieni Mungu kwa sababu ameumba. Wapendwa, mwito huu unaita ulimwengu kuadhimisha siku ambayo Mungu ameiweka. Kuheshimu siku ambayo Mungu ameiweka. Wasipuuze ile siku. Kwa sababu Mungu anapoweka, haweki tu kihivi hivi. He has a purpose. Na lile kusudi lake, anataka viumbe vyake vyote viheshimu lile kusudi lake. Ndiyo maana hata Mungu, niliwaambia kisa hiki jana, niliwakumbusha katika Biblia, Israeli wakawa hawana chakula, wakaambiwa kwamba watafute chakula, watapewa chakula kutoka mbinguni, wakapewa masharti, kila siku okota asubuhi posho ya siku hiyo tu, lakini siku ya Ijumaa okota posho ya siku mbili, kwa sababu siku ya Ijumaa, siku ya saba, Mungu hata shusha hicho chakula, na kuna sababu Mungu asishushe hicho chakula siku ya saba. Na sasa nataka ni kuambie, hili tukio walilotukia lilikuwa kabla ya Sinai, kabla hawajapewa amri kumi. Kwa hivyo sabato si kitu cha wakati Musa amepewa mbao kumi, mbao za amri kumi. La, ilikuwepo, imeanza tangu huko nyuma. Na hivyo Mungu anapokuja hata kwenye amri kumi, anasema tukumbuka kilichokuwa huko nyuma, ambacho alikuwa na namna zingine pia za kuwakumbusha na kuwakumbusha na kuwakumbusha. Ikumbuke, ikumbuke. Kwa siku sita kila wiki walikwenda wakaokota, siku ya saba wakaambiwa wasiokote, wengine wakakaidi. Mungu akamuuliza Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Kwa Israeli ya leo, watu wanaosema wanamfuata Mungu leo, wote wanaosema wanamfuata Mungu, Mungu anauliza hili swali mpaka leo, mtakataa kuyashika maagizo yangu mpaka lini na sheria zangu? Mtaendelea kunikaidi mimi kwa muda gani? Mtaendelea kupingana nami kwa muda gani? Mtasemaje kwa upande mmoja mimi ni Mungu wenu, lakini ninapotoa maagizo yangu mnayakataa? Ninakuaje Mungu wenu ikiwa nayasema hamwezi kuyapokea na kuyafanyia kazi, kuyafanyia sehemu ya maisha yenu? Mnapingana na mimi. Mnapopingana nami, mimi sio Mungu wenu tena. Mmeni disown, mmeni kataa. Ikiwa mimi ni Mungu wangu na mnanipenda, Yesu alisema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda, ikiwa unampenda Mungu, utaadhimisha na kuiheshimu na kuitunza. Sasa nikuambie, ikiwa unamheshimu Mungu, siku ya saba utastarehe. Ikiwa unamheshimu Mungu, siku ya saba na wewe utaibariki. Ikiwa unamheshimu Mungu, siku ya saba na wewe utaitakasa.
kwa hali yako kama mwanadamu. Yeye alifanya kwa hali yake kama Mungu, wewe utafanya kwa hali yako kama mwanadamu. Halafu akutuficha, alituonyesha ya kwamba ni muda gani litafanyika. Yaani kwa namna gani utastarehe, ni kwa namna gani utabariki, ni kwa namna gani utatakasa siku hiyo ya saba ya juma. Kwa muda mrefu kabla ya Sinai, Sabato ilikuwa inatunzwa. Sabato wengine wanasema ni ya Wayahudi. Adam na Hawa hawakuwa Wayahudi hata kidogo. Adam na Hawa ni wanadamu wa kwanza, ndio wazazi wa viumbe vyote, wanadamu wote. Na hivyo Mungu alipowapa Adam Sabato, aliwapa wanadamu wa vizazi vyote. Vyote. Kwa hivyo Sabato, ndio maana baadaye tutakuja kuliona, Sabato haikuwa kwa ajili ya watu tu fulani, ilikuwa ni kwa ajili ya wote. Kwa hivyo katika Kutoka sura 20 mstari wa 8 mpaka wa 11, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba, siku ya saba, siku ya saba ni Sabato ya nani wapendwa? Ni Sabato ya Bwana Mungu wako. God has total ownership of that day. Hiyo ni yake. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango mwako. Bwana alifanya mbingu na nchi. Ndio maana siku sitafanya kazi ni amri ya nne hiyo, kama alivyokuwa akitufundisha mchungaji Njuguna. Siku sitafanya kazi. Kwa sababu Mungu naye siku sita alifanya kazi, na hivyo akaumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Napenda niwaambie, Adam alirithisha watoto wake. Nuhu alirithisha watoto wake. Wapo watakatifu katika vizazi mbalimbali walirithisha watoto wake agizo la Mungu. Na hivyo ndivyo mpaka leo wapo wanayetunza Sabato ya Mwenyezi Mungu. Ninaweza kutoa somo la historia ya wiki nzima ya jinsi ambavyo hii Sabato ilihifadhiwa hata hapa kwetu Afrika. Kuna sehemu mbili Sabato ilihifadhiwa vizuri sana. Moja ni kule West Africa na pili ni hapa juu Ethiopia. Sabato ya siku ya saba ilihifadhiwa katika mila na desturi zingine mbalimbali. Kwa hivyo haijapotea wala haijakengeushwa, haijakengeuka katika uawali wake, ikingali uaminifu wa kurithisha kizazi kimoja baada ya kingine imeendelea mpaka hivi leo na itaendelea mpaka Yesu atakapokuja. Ibakie tu, wapo watakaopokea, wapo watakapoona, is this really very significant in life? You can do without it. Wapo walio wanamna hiyo. Lakini Mungu katika Isaya sura ya 58 mstari wa 13 mpaka 18 anasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato. Ina maana unaweza ukahalifu Sabato. Ina maana unaweza ukanajisi Sabato kinyume cha kutakasa. You can pollute God's day kwa kukataa kufuata ushauri wako Mungu, ukafanya ya kupendezayo. You pollute what God has sanctified. Unachafua kile Mungu alichotakasa. You are literally unachukua matope na kupaka kile Mungu alichotakasa. At that time, who is God? Ni nani Mungu at that time? Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Yenye heshima. Si siku yangu, si siku ya mchungaji, si siku ya kanisa, siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Ukiitukuza kwa kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Haleluya. Anakufundisha namna ya kuitunza hiyo Sabato.
Kwa hivyo wapendwa, tunayo kumbukumbu ya umbaji, lakini pili niwaambie, tunacho kile kituo ambacho Mungu anasema slow down. Pumzika. Wewe si mashine, wewe ni mwanadamu. I have put a pause for you. Honor it. Respect it. Inakurefresh, inakurejuvenate, inakukarabati na kukutengeneza tena kuwa tayari kukabiliana na siku sita zilizoko mbele yako. Iheshimu ile siku. Ina maana na umuhimu kubwa katika uumbaji wako na umbile lako vile vile. Ni ya misingi. Kwa hivyo kabla hata ya kuwepo pale Sinai miaka elfu huko nyuma, maelfu ya miaka huko nyuma, tayari sabato ilikuwa imetolewa. Isaya katika Isaya 58 mstari wa 6 na wa 7 anasema kila ishikaye sabato asiivunje na kulishika sana agano langu, nitawaleta katika mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Kila aishikaye sabato asiivunje na kulishika sana agano langu, nitawaleta katika mlima wangu mtakatifu. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kwa hivyo siku hii ni siku ya ibada kwa watu wote. Ikiwa unauliza siku ya ibada ya Biblia ni ipi, kwa mafundisho ya Biblia fahamu wazi na hakuna upinzani. Ningekuwa na muda jioni hii ningewasomea ushahidi mwingi kutoka hata kwa wasioitunza sabato, hata kutoka kwa walioibadilisha sabato, wakikwambia dhahiri siku ya ibada katika Biblia ni siku ya saba ya juma. Wazi kabisa. Hakuna upinzani katika hilo. Kuna tu arguments zinazosema ilikuwa kwa ajili ya Wayahudi. Hiyo ni agano la kale imepita. Lakini hili nalo tumeliweka sawa na tutamalizia hapa kwa kuambia siku ya sabato ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku takatifu ya Bwana, si siku ya Wayahudi. Ni siku takatifu ya Bwana. Na anasema Yesu Kristo wa agano jipya na la kale. Yesu Kristo ndiye Bwana wa sabato. Mwokozi wako ambaye utakutana naye pale kama mtetezi wako. Yeye ndiye Bwana wa sabato. Na unaniambia utaikabili ile mahakama ukitaka Yesu Kristo awe wakili wako, wakini umekataa sabato yake. Are you safe? Ni salama kweli? Yeye ndiye aliye Bwana wa sabato pia. Na anapokuwa Bwana wa maisha yako, anataka na siku yake aliyoitenga kwa makusudi hayo nawe izingatie, kwa sababu ushahidi upo wa kutosha. Yeye mwenyewe, japo kuwa ni Bwana wa sabato, yeye mwenyewe anaitunza hiyo siku, anaiheshimu hiyo siku. Kile alichokifanya pale si mchezo wa kuigiza kwenye bustani ya Eden. Hata alipokuja kama mwanadamu aliadhimisha, akaifundisha, akaelekeza hata namna ya kuitunza ile siku ya sabato. Mungu akawaambia Israeli katika Ezekieli 20 mstari wa 20, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Huo ni mshale mzito. Huwezi kusema Mungu ndiye Bwana wakati umeikataa sabato, wakati umekataa maagizo yake. Ni kama namsikia Mungu anasema unanidanganya, you really don't mean it. If I am the Lord of your life, mimi ndiye Bwana wa maisha yako, then yangu utayazingatia, yangu utayafanya kuwa yako. Mwokozi wetu ndiye muumbaji, lakini pia ndiye Bwana wa sabato. Kwa hivyo unaweza kuelewa kwa nini awe Bwana wa sabato. Wiki ya kwanza ya umbaji yeye ndiye aliyetenda, na ile siku ya saba ni sehemu ya ile wiki. Huyu anakuwa Bwana wa sabato by the right of instituting it. Yeye ndiye aliyeiweka, yeye ndiye ametaka iendelee kutunzwa. Katika Ezekieli 20 mstari wa 12 kuna kitu kingine ambacho lazima tukiwekee mkazo. Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi
ni watakasae na hakuna mwingine anayetakasa. Kama nilivyotakasa ile siku, habari njema ni hii, Mungu anatakasa maisha ya wanadamu. Sisi wote tumefanya dhambi, lakini Mungu anakuja mahali tulipojipaka matope, anakuja anatusafisha kabisa kwa upendo mwingi tu, anatuosha. What love. Tunarudi kwenye matope tena, anakuja anatusafisha. Mpate kujua sabato, na iwakumbushe ya kwamba mnapoitunza katika usafi wake, haitawakumbusha tu umbaji, haitawakumbusha tu ya kwamba mimi ndiye Bwana niliyeumba mbingu na nchi, lakini itawakumbusha vile vile hakuna mwingine anayetakasa. Msiende kwa mwingine, yeye peke yake ndiye anayetakasa. Ndio maana anakuwa Bwana. Na maandiko yako vizuri tu, sabato si ya leo tu, wala si ya bustani ya Eden, sabato ni ya milele. Isaya 66 mstari wa 22-23, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokuwa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokuwa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata nini wapendwa, hata sabato. Wanadamu wangapi? Haleluya. Wanadamu wangapi? Haleluya. Inaanzia hapa. Wanadamu wote tunza sabato, kwa sababu yeye hapendi yeyote wapotee, kwa sababu hata mbinguni, walio wa mbinguni, anasema watakaosikia na wakaelewa ya kwamba Mungu anaiheshimu hii siku na wao waiheshima, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu. Si huko tu mbinguni, wanaanzia hapa. Haleluya. Kila sabato wanakuja kuabudu mbele za Mungu. Tusije siku ya sabato kuonana. Tusije siku ya sabato kusikiliza kwaya. Kuna wengine wanadhani wanatunza sabato, hawatunzi sabato. Kwa sababu amekuja kanisani kutafuta mchumba, si vibaya. Si vibaya. Lakini sicho primary. Amekuja sabato kukutana na rafiki. Amekuja kanisani kusikiliza na kuona mhubiri. Amekuja kanisani kutoa sadaka. Amekuja kanisani kusikiliza nyimbo. Hakuja kutunza sabato kumwabudu Mungu. Huko sio kutunza sabato. Ikumbuke siku ya sabato. Itakase. Na muombe Mungu akufundishe maana ya kuitakasa sabato. Na maana ya kumwabudu Mungu. Siku hiyo ni siku ya kumwabudu Mungu. Sio kwamba siku zingine humwabudu na kusali unafanya hivyo, lakini hii siku ameitenga kwa makusudi hayo peke yake. Peke yake. Na hivyo ilikuwa desturi ya Yesu, muda hauniruhusu sasa, lakini ilikuwa desturi ya Yesu kuingia kwenye sinagogi, kwenye mahekalu, siku ya sabato, siku ya saba, na kuomba. Wapendwa, sitachukua muda hapa kuwaeleza, ubishani umepungua sana leo ya kuelewa ya kwamba siku ya saba ya juma ni siku gani. Ni siku ya Jumamosi, Saturday. Webster's New 21st Century Dictionary. Ili nisitumie Biblia, nitumie dictionary zetu tulizotengeneza. Inasema siku ya saba ni Jumamosi. Jumamosi, siku ya saba, Jumamosi ni siku ya saba ya juma, specific. Na hivyo hata katika Biblia utaliona, ukitaka nenda kwenye Biblia yako, utakuta wengi tunakubali ya kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa, ambayo ilikuwa ni siku ya maandalio, siku ya sita ya juma. Tunakubaliana kabisa ya kwamba alilala kaburini siku ya Jumamosi, hakutoka kaburini siku ya kwanza ya juma. Na siku ya kwanza ya juma hakuna ubishani. Wengine leo tunaadhimisha siku ya kwanza ya juma, tumeifanya kuwa ndio siku ya ibada, tunaiadhimisha kwa sababu zetu tunazojua, lakini tunajua ndio siku ya kwanza ya juma, wala sio siku ya saba ya juma. Siku ya saba ya juma ni siku ya Jumamosi. Na hiyo ndio Mungu ameitaka kwenye vizazi vyote itunzwe kama siku ya ibada. Sasa niwaambie tu wazi, mwanadamu amekuja akabadilisha. Ni kutokana na ule ukengeufu ambao niliwaambia hapa siku moja. Kwa sababu kabla ya huo ukengeufu kuingia, Wakristo wote walitunza siku ya saba ya juma ya Jumamosi.
kama siku ya ibada. Konstantini alipoingia, akaingia na ya kwake, vikaanza kuchanganywa changanywa. Kanisa, baadhi ya makanisa yakaanza ukengeufu. Kanisa halfa la pale Rumi likaongoza katika huo ukengeufu. Na hatimaye ningeweza kuwapatia dondoo paka leo, kwa sababu yupo, labda nisikimbie hapo kwanza nikupeleke hapa. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, siku ya Sabato. Luka 23 mstari wa 54 mpaka 56. Siku ile Yesu alipokufa ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa, wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama walivyotaka. Kweli? Kama ilivyo amriwa. Imeamriwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Si kama walivyopanga au walivyofikiria, ni kama walivyoamriwa. Tumaini lao lilikuwa limepondwa mpaka siku ya kwanza ya juma, kaburi lilipokuwa tupu. Hata siku ya kwanza ya juma, Luka 24 mstari wa kwanza, hata siku ya kwanza ya juma, siku Yesu alipokufa, siku ya maandalio, siku ya katikati aliyokuwa amelala kaburini, siku ya Sabato, siku ya kwanza ya juma walipokwenda kaburini wakakuta Yesu amefufuka. Katika hizo siku tatu tunazo siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi. Kwenye siku ya kwanza walipofika wakakuta mwili wako hauko karibu kwenye kaburi. Kwa hivyo leo kumbuka, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Yesu aliwaonya Israeli kwa wakati alipokuwa hapa duniani akitabiri uharibifu utakao kuja 70 AD, akawaambia angalieni kukimbia kwenu kusije kukawa siku ya nini? Ya Sabato, wala wakati wa baridi. Mungu ndiye aliyesema alistarehe. Mungu ndiye aliyestarehe, akabariki, akaitakasa. Mungu ndiye aliyesema ikumbuke. Leo wengi mno wamesahau. Petro naye Paulo pamoja na mitume walikuwa na desturi pia ya kuingia na kuadhimisha siku ya Sabato. Ilikuwa ni desturi yao kama ilivyokuwa desturi ya Bwana wao. Waliadhimisha kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume peke yake. Paulo alifanya mikutano 84 siku ya Sabato, siku ya Sabato. Hiyo ni zaidi ya desturi, ni mtindo wa maisha. Kwa hivyo waliadhimisha hiyo siku. Karne ya kwanza ilipita vizuri na ya pili ikapita, lakini ikaanza kuchanganya mambo. Imeendelea, lakini Sabato bado imebaki ikifuatiwa vizazi baada ya vizazi. Ni mkanda wa dhahabu ambao umeshikana vizuri tu bado mpaka hivi leo. Unaweza usiwe na udhuru wowote wa kutoitunza Sabato ukidhani ya kwamba ilipotea wakati fulani. Imeadhimishwa katika vizazi vyote. Na Mungu alipomwonyesha Yohana Ufunuo shahidi, akamwambia Yohana wa Ufunuo, akamwambia katika Ufunuo 14 mstari wa 12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za nani? Za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Na Yesu anarudia, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo ikumbuke siku ya Sabato, ufanye nini? Kaifuate. Bwana mmoja mchungaji Mwadventista Msabato kutoka Italy aliamua ya kwamba afanye utafiti kuhusu jinsi Sabato ilivyobadilishwa kutoka siku ya Jumamosi na kwenda kuwa siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Na akafanya utafiti wake katika masomo yake ya PhD, na hilo ndilo lilokuwa somo lake. Alipomaliza kufanya utafiti wote kwenye chuo kimoja kikuu kule Rumi, na ni chuo cha Vatican. Alipomaliza utafiti wake, wakufunzi wake walipopitia vizuri tu ile research aliyoifanya, ilifika mahali wakasema, "This is the best research on this subject. The best research ever done on this subject." Ikapata hata na kibali cha papa ya kwamba haikuwahi kufanyika kazi nzuri katika somo hili ya jinsi utakatifu wa Sabato
ulivyohamishwa kwenda katika siku ya kwanza ya juma. Kanisa halikatai kabisa. Kanisa inachosema ilipewa mamlaka ya kubadilisha. Na wanafunzi wengi wa Biblia katika kipindi cha matengenezo walikataa kata kata ya kwamba hakuna popote katika maandiko mahali ambapo mwanadamu yeyote wala mamlaka yoyote chini ya jua iliyopewa ya kubadilisha vitakatifu vya Mungu. Kwa hivyo inabakia hata kwenye kizazi hiki cha leo. Wapendwa, sabato ya Mungu inabaki leo kama alivyoiweka kwenye bustani ya Eden. Inabaki leo kama alivyoikumbusha katika mlima wa Sinai. Inabaki vile vile kama Yesu alivyoitunza na kaifundisha namna kuitunza wakati alipokuwa hapa duniani. Sabato inabaki hivyo hivyo leo na itabaki hivyo hivyo katika mbingu mpya na nchi mpya. Wewe na mimi una uchaguzi tu huu. Nimfuate Mungu nimkubalie, nimkatalie Mungu. Nimfuate Mungu nimkubalie au nimkatalie Mungu. Wapendwa, leo ninaomba nizungumze na wewe binafsi. Na nazungumza na kila mmoja. Kwa sababu kuna wengine wetu tulikubali kutunza sabato. Lakini tulidhani ni kutunza tu kwa kukubali na kukiri. Lakini tukaacha element ya kuitakasa sabato. Na kuna wengine wetu tumekuwa tukidai tunaitunza sabato, tumeitikia mwito wa kuitunza sabato. Lakini kila sabato tunaivunja sabato. Mungu anasema ikumbuke siku ya sabato itakase. Na inawezekana wewe na mimi tunabeba hatia ya kuitunza sabato, badala ya kuitakasa tunaipollute sabato. Kuna wengine usiku huu wanapoangalia maisha yao wanasema, Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Ninafahamu hii ndio kweli. Na nilishakubali siku moja hata nikabatizwa, ndio kweli. Lakini ninabeba hatia mikononi mwangu, sijatunza utakatifu wa sabato. Kuna wengine hapa usiku huu leo, kwa muda mrefu mmejifunza sana, wengine kwa muda mfupi, lakini moyoni mwenu mmekiri ya kwamba kweli kweli nimegeuza huku na kugeuza huku, nimesikiliza, nimetafiti, moyoni mwangu ninakiri hii ndio kweli ya kwamba siku ya ibada ya Mwenyezi Mungu ni siku ya saba ya juma ambayo ni sabato. Sina chochote kinachonionyesha ni vinginevyo. Lakini bado sijapata ujasiri wa kuitunza siku ya sabato. Mungu anazungumza nawe leo. Amekungoja kwa muda mrefu, huwezi kujua na kungoja kwa muda gani. Huwezi kujua. Na hasa kwa sababu maisha yangu na maisha yako hayako mikononi mwetu. Mimi sijui mwisho wangu ni lini na wewe hujui mwisho wako ni lini. Leo hii Yesu aliye Bwana wa sabato, yeye aliye mwokozi wako, yeye aliye kuumba, anainyanyua tena sabato mbele yako. Anaiweka tena wazi mbele yako. Kuna mengine bado ya kufundishana vizuri tu, namna ya kuitunza ile sabato, namna ya kuitakasa ile sabato, namna ya kuibariki ile sabato, namna ya kustarehe. Hiyo starehe maana yake ni nini? Yapo ya kujifunza hapo. Lakini unakiri moyoni mwako na kusema, Mungu sasa inatosha. Inatosha. Ninaomba unisaidie niitunze sabato. Niifuate sabato. Niadhimishe ile siku kama ulivyoadhimisha na vile vile kama ulivyoagiza. Kuna mbaya naomba hapa ya kwamba, Mungu vunja vunja kiburi kilichoko kwenye moyo wangu. Nina moyo wa jiwe wakati mwingine kama Pilato. Nisamehe. Ninakuwa mgumu lakini ninakiri hii ndio kweli. Nisamehe Mungu wangu. Sasa ni radhi. Fanya nami kile kitakachokuletea utukufu. Na uko hapa jioni hii leo. Unanisikiliza kwenye luninga. Unanisikiliza, unanifuatilia kule online, wengine hata kwenye radio unanisikiliza. Wapendwa, ni Mungu wako ndiye anayezungumza nami, wewe sio mimi. Mimi ni chombo tu katika mikono yake. Yesu wako anataka uiadhimishe siku ya sabato. Uitunze siku ya sabato.
hiyo ndiyo iwe siku yako ya ibada. Sikuambia hapa hata Kurani inasema siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi. Hiyo ndiyo siku ya Biblia ya ibada. Itunze siku ya Sabato uitakase. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kusema leo mimi natoa maisha yangu kuitunza Sabato, ninaacha kubishana na Mungu, ninataka sasa kudedicate maisha yangu yote kuadhimisha siku ya Bwana ambayo ni siku ya Sabato, kumwabudu katika siku aliyoitenga, nikijua ya kwamba siku zingine ndio zote nitaabudu, lakini hii siku ameniambia stop, weka kituo, this is my day between you and me. Tuzungumze. Ikiwa una maamuzi ya namna hiyo, ninakuomba uje hapa mbele. Waimbaji watakuwa naimba jitoe kwa Yesu Kristo. Leo hii tunataka tukuweke mikononi mwa Mungu akuwezeshe ukaanze maisha mapya pamoja naye katika jitihada zile zile za kumtii Mungu wako. Si kwa sababu unataka uokolewe, kwa sababu amesha kuokoa tayari. Na kwa sababu amekuokoa, unasema wewe utachezea upande wake tu na wake tu, ikiwa ni pamoja na Sabato. Kwa hivyo ninakualika waimbaji watakapokuwa wakiimba, njoo hapa mbele. Kuna wengine mnasema, Mungu ni shahidi, sijawa mwaminifu katika kutunza Sabato. Na leo hii unasema, ninaomba Mungu anisamehe, ninaomba Mungu aniwezeshe, ninaomba Mungu aniongoze, ninaomba Mungu anishike mkono, ninaomba Mungu anitegemeze, aniweke imara kwake, ili nisichafue, nielekee kuitakasa hiyo. Wewe nawe waimbaji wanapoimba, unajisikia moyoni mwako una msukumo wa namna hiyo, ninakualika utoke hapa mbele. Na tunapofanya hivyo, niwaulize wale wanaotoa maisha yao kusema nina rededicate maisha yangu katika kuitunza Sabato, naomba msimame mahali mlipo. Simama tu mahali ulipo. Unasema maisha yangu haya kuitunza Sabato itakuwa sehemu ya maisha yangu, sitaacha kamwe, Mungu nipe uwezo. Lakini wote tuliosimama humu ndani leo, wapo ambao wanajitoa kuitunza Sabato siku ya kwanza. Wanasema inatosha. Mungu awabariki mnavyokuja. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Njoni tu, wala msiwe na wasiwasi hata kabla waimbaji hawajaimba. Njoni hapa mbele, mmekuwa mkijifunza kwa njia ya masomo haya ya ugunduzi, umegundua ndio kweli. Kwa mwenzako mliyekuwa mnajifunza naye, mikutano iliyopita umesikia mafundisho haya kwa marudio rudio, lakini leo unasema ndipo ninapofanya uamuzi wangu. Njoo kwa Yesu Kristo jioni hii ya leo anakuita. Na wale ambao mnajua kwamba mna hatia ya kuivunja Sabato, hamjaendelea katika kuitunza Sabato kama mlivyokubaliana na Mungu, njoo nawe hapa mbele. Mungu anakuita jioni hii ya leo.